Na mtazamaji, vijana zaidi ya 600 katika chimbo ya mchanga ya Laza Miembeni kwenye mto Tana, kaunti ya Tanariver wamekosa ajira kufuatia mafuriko kwenye mto huo yaliyosambaa maeneo mengi eneo hilo. Rahma Rashid anaeleza zaidi. Unapofika kwenye chimbo ya Laza mto Tana, utadhani vijana hapa wanasubiri kuogelea au kusafiri, lakini usichokijua ni kuwa vijana hawa wamekaa wakitarajia maji ya mto huu yatapungua ili waweze kuzoa mchanga wanaotegemea kuuza ili wapate kipato cha kujitegemea. Kwa wiki tatu sasa mto huu umekuwa tishio kwa wengi, hauingiliki kutokana na kasi ya maji baada ya kufurika na kuvunja kingo zake. Kazi zetu ni kutoa mchanga kwenye mto na kuuza. Wako vijana ambao kwamba wanatoa mchanga, wameandika vijana kama mimi, nimeandika vijana kama 6 wanatoa mchanga lori 2 kwa siku. Lakini sasa hii tangu maji yajae hapa, vijana hao wote hawana kazi ya kufanya. Tuko vijana 100 na kitu na 150 hapa katika hii timbo. Sasa hii unakuta vijana wote wameuza huo mchanga na hawana kazi ya kufanya. Na hii maji itakaa zaidi ya miezi mitatu, itakaa kama miezi mitatu. Sasa hii tuna wiki 2 hata kazi vijana hawapati hapa. Kuna venye tumeathirika. Unajua makazi yetu sisi ni kwa hapa ndani ya maji, na sasa hii hatuwezi tena kufanya kazi ndani ya maji venye hii mafuriko iko. Na mara nyingi yakifurika maji hivi huaga hatuna kazi, na huaga tuko vijana more than 600. Sasa hii tuko nje hatuna kazi. Mvua kubwa inaonyesha maeneo ya bara imesababisha mabwawa kujaa maji ambayo yamemwagika kuelekea mto Tana na kusababisha shughuli za kilimo, ufugaji na uvuvi maeneo yanayopakana na mto Tana kuathirika kutokana na mafuriko hayo. Right now dams zitafunguliwa kule juu sababu maji yako mengi. And then who are the people who are going to be affected? The people who are the lowland, which are now Tanariver. Tanariver is among the counties ambazo kule ukambani maji yale mabawa yakifunguliwa zinaathirika. So I think the best solution is that the government, the national government should intervene and try to create mega dams where it will be like a collecting center. Hii hali tangu ijaye maji, si kila mtu anaweza teremka hapo akatoa mchanga. Maji haya mafuriko yanasababishwa na maji ambayo yanatoka mbali huko, tunasikia Abadea Rangers kwenye hizi dams hizi za stima huko. Hata ukiangalia mtu hapa karibu unakuta umejaa chakula huko, imezama majini. Kaunti ya Tanariver kwa miaka na mikaka imekuwa ikishuhudia mafuriko yanayosababishwa na mvua pamoja na mto Tana kuvunja kingo zake na kusababisha majumba kusombwa, wakazi wanaoishi maeneo ya chini wakishauriwa kuhamia maeneo ya juu. So kuna huu mfumo wa clusters. Hii clusters mara nyingi tume identify sehemu ambayo ni higher grounds ili wananchi wetu waweze kuhamia huko. Wakati ikifika wakati wa makulima ya kawaida, wanaweza kushuka mashambani kwao ambako ardhi iko chini, wanaweza kulima kufanya shughuli zao, lakini makazi yao yawe kule kwenye higher grounds. Hiyo huwa inasaidia kwamba hata kukija mafuriko ya ghafla, kukija maji ya ghafla, iwe ni ya mvua iwe ni ya mto, wao they are safe in that area. Serikali ya kitaifa imetakiwa kujenga mabwawa katika maeneo ya nyanda za juu maji yanakotoka ili kuyadhibiti maji haya kutiririka nyanda za chini. Rahma Rashid, Runinga Citizen, eneo la Hola, Tanariver. Na mtazamaji, katibu idara ya ujenzi wa barabara mhandisi